Ufuate kasabu na chukua na mba nini Fuate Dewa la jipa yo Dini ni wari yo Wali ni kama unachenewa yo Eh? Eza kuwa na kuchenewa yo Ufuate chukua na mba Aya chukua kwa unachukua *144 Nini yo? Come to acha hizo Walai unafanya Sawa, meacha. Suka mbasi. Ona, tupige. Sijo hizi, tunaenda bana. Umekata? Hai. Umepikiwa bado? Kimambia arudi namba kama jeka vizuri. Oya. Umekata? Unaongea? Sawa. Hey, your wish is my command. Down, down, down.